Yani hata masikio pia alikufa? Mkiitwa hamsikii? Sio hivyo madamu, nilikuwa huko juu. Basi hiyo panda shuka, ndio maana niona nimechelewa. Nonsense! Where is my better half? Kubeti kila siku? Mimi siwezi. Maana kila siku huwa nikibeti. Naliwa, naliwa. Useless being! Jinga wewe! Mwacheka nini? Mwacheka nini? Hivi kuna kitu cha kucheka?